Muona leo kuna watu wako town ambao wana protest mambo ya ushuru. Sisi tumewasikiza. Mimi kama governor nimesikia, lakini hiyo mamlaka iko kwa bunge. Ile kitu sijafurahia ni polisi kukuza watu ambao wanaandamana, kwa sababu katiba yetu inatoa nafasi, you can demonstrate so long as you're peaceable and not armed. Ni muhimu kusikia sauti ya wananchi. Hiyo jambo lazima tuikondemn, because democratic space ambayo tumepigania Kenya hii, kuna watu walikufa juu ya democratic space. Na jana nilisikia rais akisema watu wakubaliwe wafanye maandamano yao. So sijui ni nani hawa ambao wanaona wana maarifa kumliko wanatuletea vita na vijana wetu. Watu wakitaka ku picket, let them picket. It is their right, because that is public participation. Ndio hiyo. So hata leo nikatuma Kanjo wawapatie maji. Serious. Na ambulance inatembea hapo, mtu akiumia inawabeba, because we must protect our democracy at all costs. We must protect our democratic space at all costs. Unaweza kuwa unataka mswada, mwingine haitaki. Whoever you are, you must have the right to express what you feel. That is the country we have. Na Nairobi ndio capital ya demokrasia katika Kenya hii, katika East Africa. So we want to condemn those officers ambao wanapiga watoto wadogo wa miaka 17, 18, umeleta mafarasi, mnawapiga maji. Na mngewacha tu wangeenda bunge, watoe petition yao na warudi nyumbani. Wamefanya kitu mzuri? That is not right. That is not right. Let us not tusikie sauti ya wananchi. Wananchi wakisema wamefinywa mahali, sikiza. Tusikize tuone what we can do. Sawa sawa. Si mimi mliniambia nisiongeze bei ya vitu sana ya Nairobi County. Tulileta ile finance bill yetu ya kwanza, hata bei zingine tukapunguza ya matatu, tukapunguza vitu zingine. Na saizi tunai monitor for this year, next year. Hamtasikia kitu kingine mpaka tuone uchumi imepanda panda, alafu turudi tuongee na nyinyi ili mtuambie rates imeenda sana, tupunguzie, wacha tulipe na installment. We must always talk to the people. Na mimi nimefurahi rais alisikiza.